بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka 1442 katika darasa ya risala alamatu saati as-sughra wal kubra li Sheikh Ibrahim ibn Abdullah al-Mazrui hafidhahu Allah ta'ala tufikia katika alama ndogo za kiyama alama ya 10 qat'u al-arham watu kukata kizazi miongoni mwa alama za kiyama mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja jambo la kukata kizazi pamoja na kuwa jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza katika kitabu chake kwa maneno makali sana lakini mpaka leo na limekithiri sana watu kukata kizazi kwa sababu zisizokuwa na msingi wowote kufikia hali mpaka wengine ndugu kwa baba na mama wakakatana kama wanavyosema kufa kutozikana mmoja aambiwa ndugu yake amekufa asema si ndugu yangu ndugu yake wa baba na mama ukiangalia chanzo cha wao kukosana ni dunia wala hakuna msingi wote wa dini ambao umewapelekea wao kukosana والله سبحانه وتعالى يقول فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم من يكوكات كزاز ملعون أم لعنيوا نا الله سبحانه وتعالى أم فكوز وكتك رحمة الله سبحانه وتعالى pamoja na makamio makali haya aliyotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala leo mtu aona ni jambo dogo sana azungumzi na ndugu yake hata akaelezewa kwa namna gani hata kuelewa wala usishangae mtu na ndugu yake mtu na mzazi wake aweza kumkata mzazi wake asiende kumtembelea wala na sio lazima umekasirika kukata kizazi sio lazima umekasirikiana hata wewe kutojishughulisha na ndugu zako kuwajulia hali zao pengine mzazi wako ukamwacha mwezi mzima hata simu pia umpigii kumjulia hali huku kukata kizazi pamoja na kuwa pengine mkukasirikiana lakini kule kutounganisha kile kizazi kwenyewe tayari ni jambo la hatari sana kadhalika walfuhshu watafahushu الفحش والتفحش وهو كل ما يستقبح من الأخلاق والكلام كلا جامو أمبالو نبايا كتك متمشي نكتك تبيا ينجي كتك الفحش والتفحش قبح المقال وسيء الأفعال وإظهارها منينو مچاف نفتندو فيوفو na hivi kudhihiri mpaka watu wakaviona ni sawa tu ni katika alama za kiyama alama ya 12 watakhwinul amin wa timanul khain na hii jana tulihitaji yule muaminifu kuonekana ndiyo khain mwenye kufanya khiana na yule khain akaonekana yeye ndiye muaminifu hali zikageuzwa kabisa
bali akaonekana yule muaminifu ni mjinga na yule mwenye kufanya khiana ni mwerevu. Leo imekuwa watu wakisiana katika uwerevu na ujinga kwa utapeli, na ni bimaana kila mtu akiwa ni mwenye khiana zaidi aonekana ni mwerevu zaidi kuliko yule mwenzake ambaye ni muaminifu, mpaka wengine wakafanya na istihza na wale ambao na uaminifu. Rawa Ahmad wal Bazzar عن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمرو العاص أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من أشراط الساعة ثم صلى الله عليه وسلم كتك ألام ذا قيامة الفحش والتفحش وهو كل بذيء من القول والفعل وانتشارها كلا منين ما شاف na vitendo vichafu na kuenea kwake fuhsh wa tafahush wa qati'atu rahim na watu kukatana kizazi katika alama za kiyama na watu wakatana hasa katika asri hii tunaoishi ya watu wenye tabia za ajabu sana kule kuingiliana baina ya watu ambao ni jamaa moja leo imekuwa ni jambo la ajabu sana. Umekuwa watu kukatana ni jambo la kawaida tu. Na mara nyingi kama tulivyotaja sababu utakuta kuwa ni dunia. Baba amefariki amewacha mali, watoto wamerithi, wateta. Hivi mwatetea lipi wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwekea kila mmoja kile ambacho astahiki kupata? Lakini mimi naitaka nyumba ile na yeye haitaki, basi uzeni mgawanye senti. Kio imefikia hadi kama hiyo, uzeni mgawanye senti, sikila mtu atakula haki yake. Lakini sio ni sababu ya sisi kukatana kwa ajili ya dunia. Lakini haya yatakuwa na yatatokea kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika وتخوين الأمين وائتمان الخائن مؤمنيفو كونekana ni khain na yule mwenye khiana akaonekana ndio muaminifu. Ndio hali ilivyo itakavyokuwa ni yenye kugeuka kabla ya kiyama kusimama. Na hili tulizungumzia jana kwa kirefu, tukatoa mifano mingi sana hai ambao katika mshtamaa wetu yafanyika leo. Kadhalika katika ashratu saa, alama za kiyama ndogo, istifadatul mal ay kathratuhu, mali kuwa nyingi, kukithiri mali. روى الشيخان عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تقوم الساعة حتى يكثر فيكم المال. نتوم صلى الله عليه وسلم سمى قيامها كتسماما مبكى مالي إتكثير كوينو نيني تكوى نيني نهابا ونوفيون ينجين وسمى نوكات والمهدي أتكبوتوكي المهدي باسي katika uongozi wake na Isa alayhi salatu wasalam atakaposhuka ile mali itakithiri. Na Mahdi mashio utawasikia sema al-Mahdi al-Muntazar, sababu wao waamini tayari yuko kwenye tundu la panya mahali fulani hivi anjificha pale ndani miaka na miaka angojewa atoke. Aa, sisi tuamwita al-Mahdi, ikifika wakati wake atazaliwa kama alivyoeleza Mtume wa sallam. Sio ati kuna kijamaa kimejificha mahali fulani hivi kimekaa wewe changoja tu. Kilimtuma Khomeini, sasa baada ya Khomeini mtuma sijui mtu gani, mtu gani? Aa, kadhib. Binadamu gani anaishi miaka yote mamia ya miaka kwa? Asa baadhi ya ahli sunna wameghurika na maneno ya Mashia wakawa pia wasema al-Mahdi al-Muntazar. Ish al-Mahdi? Huwa al-Mahdi kama dhakara an-Nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam mtaja al-Mahdi. Hadith sahih. Ikifika wakati wake Allah subhanahu wa ta'ala tajalia tazaliwa.
na ndio atakuwa sababu ya kueneza uadilifu katika huu ulimwengu. Na wakati huo ndio wakati wa kushuka kwa Isa alayhi salatu wassalam, na mali itakithiri, itakuwa nyingi sana. Qala fayafidhu hatta yahimma rabbal mali man yaqbalu sadaqatahu. Itaenea ile mali mpaka mali itamtia dhiki mwenye mali, ile mali itamtia dhiki yule mwenye mali. Kwa nini yamtia dhiki? Ni nani atakayekubali zaka yake na sadaka yake? Wa hatta ya'ridahu fayaqulu alladhi ya'riduhu alayhi la araba li fihi. Mpaka atakuja mtu ampe mtu mali, uweza kushangaa leo. Sasa hivi ukiambiwa kushangaa, ah, jamaa apewa mali wakataa. Itafikia wakati kila mtu ana uwezo na watu wako katika khairi na neema, mpaka atakuja kufuatwa mtu waambiwe, hii hapa mali bwana, chukua zaka hii ama sadaka hii. Akamwambia sina haja nayo, alhamdulillah nao cha kutosha. Na hapa wanaoviona wakitaja, imma ni yule anayepewa pia atakuwa na uwezo au atakuwa na kanaa kile ambacho Allah amemruzuku ametosheka nacho. Na jambo kama ili liwahi kutokea wakati wa nani? Naam, Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala at-tabi'iul jadid, kwa uadilifu aliyokuwa nao Allah subhanahu wa ta'ala akajalia baraka, mali ikawa nyingi mpaka ikawa watafutwa watu wa kupewa zaka hawapatikani, namna ilivyokuwa mali ni nyingi wakati huo na baraka ilivyokuwa imeenea. La araba li fihi ay la hajata li fihi, sina haja nami mali. Wa inda al-Bukhari an Auf ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam u'udud sittan bayna yaday as-sa'ah, hisabu mambo sita kabla ya kusimama kiyama. Wadhakara minha, katika akaziorodhesha zile alama za kiyama, kisha akataja istifadatul mali hatta yu'ta ar-rajulu 100 dinar fayadhallu sakhitan li'annahu yastaqilluha wa yastahqiruha. Mali itaenea mpaka atapewa mtu dinari 100, dhahabu apewa dinari 100, wakasirika, kwa nini ampewa hivi? Na hii itafika wakati wake, ingawa leo kuna chechecheche na alama kama hizi. Leo maskini kwa mfano waweza kumpa shilingi 50 akasirika, kwa nini napo shilingi 50? Kwa nini? Aidharau au na chochote? Maana yake nini? Anao zaidi ya hiyo, sio? Anao zaidi. Ama mtu yuaje aomba yeye apewe shilingi 1000, sasa ndo nini wanipa? Pesa ndogo sana hii. Na ndio pale ukamwona mtu anayetoa kasirika, ah, hii ndogo, basi nirejeshie mwenyewe. Akwambia sikurudishi, lakini nipe nyingine, niongezee. Si wako hao? Ama wako? Wako. Wako. Sema tuseme ndio hii sasa. Itafika wakati wake. Lakini leo wako watu ambao huomba, wewe mwenyewe huomba, lakini akipewa kile anachopewa pia bado akiona ni kidogo, akidharau. Kadhalika katika ashratu saa taslimu al-khassa, watu kusalimiana kwa kujiwana. Bimaana kama yuwa kujua akusalimia, kama akujui hakusalimi, katika alama za kiyama. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallam asema, inna min ashrati saa, katika alama za kiyama, idha kanat at-tahiyatu ala al-ma'rifa, itakapokuwa salamu ni kwa kujiwana. Watu watakuwa hawasalimiani isipokuwa na ujiwana. Bimaana akibishana na mtu ambaye hamjui, hata kama muislamu mwenzake ampi salamu. Na hili liko sana katika nchi za Kiarabu leo, wallahi mpaka wewe waweza kushangaa.
waweza kwenda nchi ya Kiislamu haswa nchi za Kiarabu ukamsalimia usalamu alaykum paka watu kushangaza nini huyu kila mtu amsalimia kila anayemwona njiani amsalimia tu kwa sababu wewe waona kwa hao wote ndugu zetu waislamu wawasalimia wao washtuka kwa sababu imezoeleka kwa mtu amsalimii mwenzake isipokuwa akiwa amjua na leo imefikia hali mpaka mtu aweza kuona kikundi cha watu wamesimama pamoja siaseme salamu alaykum Assalamu alaikum fulani amtaje na jina. Naona wale watu wamekaa pale wote. Assalamu alaikum salamu ifikie kwa wote sio? Lakini atatoa salamu pia atamtaja yule aliyemkusudia katika ile salamu yake. Hii ni katika alama za kiyama. Tafikia wakati itakuwa watu hawasalimiani isipokuwa kwa kujuana. Yule ni fulani namjua nitamsalimia. Na kama simjui hata kama ndugu yangu Muislamu sitomsalimia. Na hili si jambo zuri. Si jambo zuri kuwa ndugu yako Muislamu kwa kuwa humjui tu humsalimi. La Mtume sallallahu alaihi wasallam wa antusallima ala man arafta wa man lam ta'rifu au man la ta'rifu. Umsalimie yule unayemjua na yule usiyemjua maadamu ndugu yako Muislamu msalimie na wala si ghali salam salamu alaykum asukutamka tu na eti kiwa alaykum salam sasa kuna na wengine pia akiambiwa salamu alaykum na mtu ambaye amjui pia yashtuka ah huyu mbona nisalimia huyu siyekawa na mipango yake ataka nini kutoka kwangu mbona nisalimia Hii ni katika alama za kiyama na yote imebibiwa nini watu wamekuwa waovu wengi wamebadilika sana mpaka mtu jambo la salamu pia aona siwezi kulipa kila mtu kama kuna mtu ana maslaha na yeye ama amjua basi yule atamsalimia na kama mtu ambaye wamuona tu njiani ana maslaha yote na yeye wala hawajuani hata akiwa ndugu yake muislamu amsalimie ni makosa na usawa ni kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wa la tu'minu hatta tahabu aw la adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu as-salama bainakum Mtume sallallahu alayhi wasallam hamuingii peponi mpaka muamini na hamui waumini wa kikweli mpaka mpendane je nisiwaelekezeni katika jambo mkilifanya mtapendana waislamu afshu salama bainakum ienezeni salamu baina yenu salimianeni mkisalimiana ile salamu ikaenea baina yenu ni sababu ya kuenea mahabba baina ya waislamu sasa ikiwa ile chuki imezidi katika nyoyo za watu mpaka ile salamu pia itakuwa yatolewa kwa kujiwana ufulani namjua nitamsalimia simjui simsalimia na hili jambo kusema kweli kama haya miji tunaoishi sisi leo imekuwa ni kama ada alhamdulillah kwa mtu akipita mahali kuna waislamu wamekaa salamu alaykum wa alaykum salam kuna baadhi ya miji leo ukimtolea mtu salamu yoshtuka sasa salimia utojua na wapi simjui ile mtu kwa nini kwa sababu ile jambo limeanza kusaulika na kufutika kwa usawa ni kuwa watu walieneze ile jambo waliendeleze ile jambo la kusalimia wale wanaowajua na wasiowajua maadamu nani ni waislamu wao salimia wala upungukiwe na chochote kwa yeye kusema salamu alaykum na ikiwa kuna kundi la watu kuna mmoja wa mjua sahabi yako basi anza na salamu alaikum alaikum salamu shaitikia sasa ukitaka kumsalimia mwenzako sasa msalimie baada ya kuosha wasalimia wote wale useme vipi hadi fulani manake mwajiwana lakini salamu alaikum fulani bwana yaonekana wazi ile salamu nitolewa kwa ajili ya fulani ambaye wewe wamjua ambapo ulikuwa wasalimia wale wote walio katika sehemu kama ile kumsalimia unayemjua na usiyemjua kinyume cha hivyo umezianza kabisa alama za nini za kiyama na leo ili jambo lipo wallahu almusta'an subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk barakallahu